السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لقزنوني وإسلام وبسوه هذي كتك مسكت وته مسجد الفاروق الأكبر. Tunamhimidi Allah tabarak wa taala aliyetujumuisha, kadhalika akatukusanya kwa pamoja katika msikiti huu, msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa As-Salafiyun, na sisi katika fursa hii insha Allah taala tulishaahidi tangu jana kwa tukio la abdi ya ndugu yetu Abu Dharr Ismail hafidhahullahu taala, ya kwamba tutatoa nasaha zinazohusu tukio lile la abdi kwa wale ndugu zetu ambao wanatufuatilia kupitia Zoom. Leo Jumamosi ilikuwa ni siku yao ya tafsiri al-Qur'an al-Karim, lakini hatuko nayo kwa leo biidhnillah al-Karim. Tutasoma aya za Allah, tutasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mnasaba, kwa nasaha na zawadi kwa bwana harusi Abu Dharr Ismail, kwa yale ambayo kwamba ni vyema Muislamu akayajua na akayafahamu, kwa kuwa ameingia katika ndoa. Basi katika ndoa kuna mambo mengi ambayo kwamba atakikana yafahamu. Miongoni mwa hayo tuliyozungumza jana kwa mukhtasari kuhusiana na talaka, tukasema jana hatuizungumzi talaka ili Abu Dharr amwache mke wake, la, katika mlango wa maneno ya sahaba حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه اليقوى بسيما وات والقوى وكموليزا توم صلى الله عليه وسلم من بي خيري، وكنت أسأله عن الشر، لكن ميمي حذيفة نلقوى لكموليزا توم صلى الله عليه وسلم من بي شار مخافة أن يدركني، وكل كتل يقام يسيري يتنباتا. Yaweza yakampata mtu mabaya kwa kutokuyafahamu na kutokuyajua, lakini akiyajua mabaya ni rahisi kuweza kuyeepuka.
علمت شرا لا لشر لكن لتوقيه ومن لم يعرف الخير من الشر يقع فيه. أرسل مشاهيني لمجفونزا شاري si kwa lengo la kufanya shari, lakini kwa lengo la mimi kuweza kujiepusha na shari. Nitajiepusha na shari baada ya kuijua shari. Kwa hiyo nimejifunza shari, na sisi kadhalika tunajifunza shari. Sisi tunasoma katika vitabu vya tauhid, tunasoma at-tiwala, at-tiwala, ar-ruqa wat-tamahim wat-tiwalata shirkun. Mlango wa mautaji alimam Muhammad rahimahullah. Babu inna ruka wa tamahima wa tiwalata shirku. Mlango unaubainisha ya kwamba matabano, arruka, matabano yasiyo kuwa ya kisharia. Wa tamahima kadhalika na hirizi. Wa tiwalata na limbata shirku. Yote hayo ni ushirikina. Kwa tunasoma haya si kwa lengo la kuyafanya, kwa lengo la kuyajua ili sisi tujiepushe na tujieke nayo mbali. Kadhalika tunapowafunza mabwana harusi milango ya ndoa ndani yake, au vitabu vya ndoa ndani yake kukawa na milango ya talaka, si kwa lengo la kupeana talaka, kwa lengo la kufahamu yale yanayohusiana na masuala mazima ya talaka, zile za kina na zile za kibida. Lakini kadhalika, lakini kabla ya kupeana talaka, yako mambo ambayo kwamba sisi tunapaswa tuyafahamu. Talaka si suluhisho la kwanza, talaka ni suluhisho la mwisho. Sasa kabla ya talaka, yako mambo Muislamu atakiwa ayafahamu na ayajue. Tuliyasema haya katika ndoa ya ndugu yetu kama huyu Abu Dharr, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wetu waliomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndugu yake Abu Abdul Aziz Saleh, ndoa kama hii tuliyazungumza yale. Kwa mnasaba wa wanafunzi wetu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam tuliyazungumza haya, na kwa mnasaba wa wanafunzi wetu mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam tutayazungumza haya. Tumeelewana nafikiri, tayeb. Akitokea mwingine tutakuja kuyazungumza haya, lakini awe wa kutoka Saudi. Tulizungumza kule kwa mukhtasari, nyie hamkuwepo, kwamba kabla ya kutoa talaka yako mambo mwanamume anatakikana ayajue na ayafahamu. Katika hayo kwamba yeye mwanamume amepewa kawama, usimamizi wa kumsimamia mwanamke, na Allah tabarak wa taala talaka akaiweka mikononi mwa huyu mwanamme ambaye ndiye msimamizi wa mwanamke, kwa ushahidi wa aya ya 34 ya sura An-Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, mpaka mwisho. Tukasema siku ile kwa mukhtasar kwamba mwanamume anatakikana afahamu kwamba ndoa aliyoiendea ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yake. Ile ndoa ambayo ameiendea ni neema kutoka kwa Allah tabarak wa ta'ala, na Allah amelitaja hilo katika Qur'an aya 21 ya suratu Rum, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فأليلوكم الجنب أمال أمالين ليا نعمة تقف الله سبحانه وتعالى سوات ونعمك ونعمة هيو لقان سهيلو. لكن كذلك على تككان أي حفاظي نعمة هينا أي تنجي وكمبك باكي mwanamume huyu, kwamba shetani kwake yeye ni adui, na adui hakutaki heri, anakupia ikuondoke neema hiyo. Jana al-Imam Abu Muhammad Hasnu hafidhahullah akaizungumza ile hadithi
kwamba shetani yuko juu ya arshi yake akiwa katika maji, anatuma vikosi vyake viende vikafanya ufisadi, kisha anakaa juu ya arshi yake akisubiri mrejesho. Kikosi kile kitakuja kwa bwana wao Iblis, Iblisul Abalisa. Umefanya nini wewe? Mimi leo nimemuingiza shekhe baa amekunywa pombe chakari kabisa, kafedheheka, akidhani kwamba atapigwa makofi, atashangiliwa, ataambiwa kwamba wewe umefanya kazi kuu. Iblisul Abalisa atamwambia hujafanya kitu wewe, mimi leo ninajitahi, mtoto amemuua baba yake ili arithi mali. Atamwambia hujafanya kitu, kaua nafsi, lakini anasema hujafanya kitu. Wewe, mimi nimefanya kadha wa kadha, hujafanya kitu. Wewe, wanataja al-adhaim, mambo makubwa, mpaka aje yule ambaye atasema mimi leo nimeweza kumtenganisha fulani na mke wake, mke na mumewe nimewafarakanisha, wameachana. Shetani huyo atasema wewe ndiye kiboko, wewe ndiye haswa, na atamweka pembezoni mwake jirani na yeye kwa kazi kubwa ambayo imemridhisha bwana wake Iblis al-Abalis. Sasa wewe mwanamume hutanabahi juu ya hili kwamba shetani jambo la kuuawa kwa fulani hakuona kitu, shehe kuingia baa kwa pombe hakuona kitu, yule kumuua baba yake au mama yake hakuona kitu, la kuachana ndio alishangilie, kuna nini hapo? Ndio utafahamu kwamba kumbe hili jambo la kuachana la mfurahisha shetani na la mghadhibisha Rahmani subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kama ni hadithi abghadhul halali ila Allah talaq, la, lakini hili lamridhisha shaitani arrajim. Kwa nini? Kwa sababu hakuangalia wale wawili tu, na kuachana uhasimu hauishii baina ya Fatima na Rajab au baina ya Zainab na Musa waliowana, la, alhusuma, alhusuma, uadui, uhasimu, chuki zitaendelea kwa wale walio nyuma ya Rajab na kwa wale walio nyuma ya Zainab. Kadhalik wataporomoka kimaadili waliotokamana na Fatima na waliotokamana na Rajab, watoto. Kwa hiyo ni wawili ukiangalia, lakini si wawili. Uharibifu wake si hawa wawili, uharibifu wake ni nyuma ya Fatima kuna watu, nyuma ya Rajab kuna watu. Ndio maana amelifurahia zaidi. Yule kaua, kaua mtu mmoja tu. Yule kamuingiza shekhe baa, kamuingiza shekhe baa tu, akanywa pombe. Lakini hawa wawili akiwatenganisha, bila shaka nyuma yake kuna mafsada makubwa. Kuparaganyika kwa watoto, kuporomoka kimaadili, wale kuwachukia hawa kwamba ah, wamemuoa binti yetu, wamemchezea tu, wamekaa naye mwaka mmoja na miezi mitano tu, mtoto wetu wamemtia nuhusi, mtoto wetu wamefanya kadha. Haya wameyataja ahlul ilm. Kwa hiyo hili halitafikiwa na yule ambaye atakaa akakumbuka kwamba ndoa hii aliyoiendea ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yamghadhibisha shaitani. Haya ni katika yale ambayo tumeyasema na tuliyasema mengi, lakini kwa mukhtasar, ili tuungane katika haya ambayo tutaanza kwa mnasaba wa aqdi nikah ya ndugu yetu Abu Dharr Ismail hafidhahu Allah ta'ala wa baraka fihi wa fi zawjatihi. Sasa hapa anaongea na wanandoa wote, akiwemo aliyetukusanya kwa sababu yake, yani ambaye tumekusanyika kwa minajili yake, sisi tumekuja kwa ajili ya aqdun nikah, lakini kadhalika haya yametokamana na aqdun nikah iliyofanyika jana. Nazungumza na kila mwanandoa kwamba ayuha zawju,
mume. Mola wako subhanahu wa ta'ala amekuambia katika Qur'an. Yachukue haya useme kwamba ni mambo ni yatakiwa ni yafahamu kabla ya talaka. Wewe mume, mola wako amekutupia khitab, amekuambia maneno katika Qur'an. Akasema ya ayyuhalladhina amanu inna min aswajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Enyi wale ambao mmeamini, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum na watoto wenu, aduwwan lakum ni maadui kwenu nyinyi. Lifahamu hili, Allah tabarak wa ta'ala amesha kupasha habari kwamba huyo mke wako na hao watoto wako kwako wewe ni maadui. Fahdharuhu, basi chukueni tahadhari kutokamana na wao, chukueni tahadhari kutokamana na wao. Uadui huu aliyotaja Allah, wanasema si uadui wa mapigano, adawatu harbin wa qitali, uadui wa vita na mapigano, sio uadui huo. Yani mithili ya ule uadui ambao tuko nao sisi na wasiokuwa sisi katika watu wa mila, mkikutana nao fadharba riqab hatta idha adhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fidaa hatta tad'a alharbu awsaraha. Sio vita vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, idha laqitum fi'atan fathbutu. Akatutahadharisha tusikimbie kwenye yale mapambano. Wa man yuwallihim yawma idhin dubra illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyiza ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah. Sio vita hivi. Kweli tuna uadui kwa upato kwa wake zetu na watoto wetu, lakini uadui huu ilha'un an ta'ati Allah wa an dhikrillah. Uadui wao kwetu wanatupumbaza, wanatubwetesha kutokamana na yale ya taa tunayotakiwa tuyafanye kwa ajili ya Allah, wanatudumaza, wanatifisa jitihada zetu katika kuyaendea ya taa, katika kumdhukuru Allah. Hawa ni maadui. Kwa nini? Kwa kuwa wanawake wanao uwezo wa kumfanya mume wao au mume wake akakata udugu wao. Wanao uwezo, wanao ushawishi huo. Hao kwenu ni maadui. Yahmilu rajul ala khati'ati rahim, ana uwezo wa kumfanya mume akaukata udugu wake au maasiyata rabbi au akalifanya la kumwasi mola wake. Fala yastati'u ar-rajulu ma'a hubbihi illa an yuti'a, hataweza mwanamume ambaye ana pendo la juu kwa mwanamke huyu zaidi ya yeye kumtii. Kwa hiyo anamtii katika yahara, anamtii katika kuvunja na kukata wake udugu. Kwa nini? Mke wake ameshasema kwamba yule achana naye, nimekwambia achana naye. Kwani wewe wataka nini kwake? Akulisha yule mdomo wako, akulisha yule mdomo wako, akuvisha. Sasa kwa nini wampapatikia?
usiniudhi, nisikiliza mimi, usiniudhi. Mwanamume ampenda mkewe, tahamaki afanya jambo ambalo ndani yake kuna maasia, anamtii kiumbe katika jambo la kumwasi muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uadui wao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa ta'ala akakueleza wewe mume kwamba hao wake zako au huyo mke wako na hao watoto wako hao kwako wewe ni maadui, chukua tahadhari. Lakini wadui wao si wadui wa kupigana mapanga, la, ni wadui wanaokufanyia wewe kuto kuyaendea ya taa, kushindwa kukaa na kumdhukuru Allah tabarak wa taala. Fahdharuhum, chukueni tahadhari juu ya dini zenu, chukueni tahadhari, msikubali kila yale ambayo watakuamrisheni katika kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wako katika ulama wafasiri wa Qur'an wanasema aya hii sababu ya kuteremshwa kwake ilishuka kwa sahaba Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu ta'ala anhu. Kana dha ahlin wa waladi, alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Anapotaka kwenda kushiriki jihad, bakau ilayhi, mke wake na watoto kwa pamoja wanalia. Ameshavaa mavazi yake ya jihad, ameshabeba silaha yake, anawaaja, watoto wanaangua kilio, mke anaangua kilio. Warafakuhu, na wanamtia ile hali ya simanzi katika moyo wake, huku wakiwa wanamwambia ila man tadauna, watuachia nani sisi? Kitoto chako cha miaka 10, cha miaka 5, baba waenda, watuachia nani sisi? Chalia. Mkeo amekaa kwenye kiwambaza naye analia. Yote wanafanya wanamtia simanzi, wanamtia huzuni katika moyo wake, na yeye hali hii inamuingia. Fayariku wajuhi, mishoe anatupa silaha kama ni magwanda, ameavulia mbali, jamani basi cheni kokoti kaka. Wanasema ahlul ilm, Allah akateremsha hii aya, enyi wale ambao mmeamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu kwenu nyinyi ni maadui, hivyo chukueni tahadhari juu ya dini yenu, msiwasikilize katika yote wanayoyataka kwenu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, aya 9 ya sura Al-Munafiqun. Enyi wale ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum, zisikupumbazeni, zisikupumbazeni mali zenu na watoto wenu kutokamana na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna watoto wako unakaa una hadithi wacheka wafurahi muda wa darsa, watu wako darsa, wewe wacheza na watoto na wajukuu, wasikupumbazeni hao wala mali zenu, kwa baadaye yadhiniwa wewe bado umebaki unauza na kununua. Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami as-salah wa ita'iz zakah. Kwa hiyo Allah kathibitisha kwamba mali watoto wake wanatukumbaza, hawa ni maadui wanaotufanyia haya mbele ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mume wewe umeambiwa na Allah tabaraka wa taala na umejulishwa kwamba hawa hapo waliotajwa kukumbaza kutokamana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo chukua tahadhari. Mola alipoyasema hayo
hakusema kwa mazingira hayo hao hawafai nyinyi. Kama mke anakukumbaza kwenye mambo hayo, achana naye. Kama mke anakubwetesha wewe katika mambo ya kheri, hafai huyo. Hakusema hivyo. Akasema subhanahu wa ta'ala aya 14 ya sura At-Tawwab, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Amesema haya subhanahu wa ta'ala baada ya kututajia kwamba hawa ni maadui, alipokutahadharisha uchukue tahadhari juu ya matendo yao haya, alipokutahadharisha juu ya matendo yao haya uchukue tahadhari, raghabaka fil afwi wasafh, akakufanyia targhibu Allah, sio kutoa talaka, amekufanyia targhib, amekupendezeshea jambo ulifanye. Lipi jambo la al-afu wasafh? Kusamehe na kuto kupatiliza. Samehe usipatilize. Akasema al-Imamu As-Sa'di katika kuifasiri hii aya katika tafsiri yake, anasema rahimahullah, walamma kana an-nahyu an ta'ati al-azwaj wal-awlad fima huwa dararun 'ala al-'abd wat-tahdhir min dhalik والتحذير من ذلك قد يلهم الغلظة عليهم وعقابهم، أمر تعالى بالحذر منهم والصفح عنهم والعفو، فإن في ذلك من المصالح ما لا يمكن حصره. أنا سمع الإمام السعدي، ولما كان النهي عن طاعة الأزواج والأولاد قال للمقود كتازه kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba sisi tusiwatii wake wala tusiwatii watoto katika yale ambayo yana madhara na sisi, na tukawa tumetahadharishwa na hayo, kwa kuwa jambo hili huenda likaleta hali ya watu kuwa na chuki juu ya hawa wanawake na kutaka kuwaadhibu. Kwamba wewe kwa nini umekuwa ni chanzo cha mimi kurudi nyuma katika twaa? Huenda hilo la mazingira haya mabaya waliokuwa nayo likamsababishia mtu akawa na alghilwa, ugumu na ususuavu na kutaka kuadhibu. La, Allah tabaraka wa taala akaamrisha tu tuchukue tahadhari na kuwasamehe. Walafu فإن ذلك فإن في ذلك من المصالح ما لا يمكن حصره. وسبب كتك هيلو أمال الله أمتو إليكيزة لفاني كسانيه كنا مصلح مكوب وكبسة أمال حكونا وزكان وقيد إيس قيداني يهي الله عند السماء هاو بانا أتنين ناو وأتشري هاو هاو فاي. لكن الله بسماء وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا وإن تعفوا كما متوسميه جوية مقصايا وتصفحوا كما وتعرضوا عنها مكاية بلي أمبال مقصايا وتغفروا مكاية ستير لك يفتج مقصايا فإن الله غفور رحيم. بس فهموني كما الله نويني منك ومغفرة الله منك ورحمة. Angalia jumla ya mwisho, fa inna Allaha ghafurur rahim qa'imu maqama jawabi shart. Imekaa jumla hiyo sehemu ya jawabu shart, in ta'fu shartia wa tasfa'u ay wa in tasfa'u wa taghfiru ay wa in taghfiru shart. Kama mtafanya hivi, kama mtafanya hivi, kama mtafanya hivi, jawabu lake fa inna Allaha ghafurur rahim, kwa maana Allah na yeye atakusamehe. Mkiyafanya hayo kwa wake zenu hawa na watoto zenu hawa wenye kasoro, mkawasamehe na mkatupilia mbali, kadhalika mkawastiri juu ya madhaifu yao na makosa yao,
yukafi'ukum Allah ta'ala ala dhalika, Allah atakulipeni juu ya hayo mukafa'atan hasana, malipo mazuri kabisa. Fa inna Allah ta'ala wasi'ul maghfirah rahma, Allah ni mwingi wa maghfirah, Allah ni mwingi wa rahma. Kwa kina nani? Kwa wale wanaosamehe, kwa wale wanaotupilia mbali, kwa wale wanaowastiri wenzi wao. Ndio maana ya maneno haya, fa inna Allah ghafurur rahim. Imekaa jumla hii katika maqam jawabi shart, ikifidisha kwamba Allah atasamehe wale watakaoyafanya hayo kwa wenzi wao. Hakutaja talaka subhanahu wa ta'ala. Akasema al-Imam Sa'd, لأن الجزاء من جنس العمل وسبب مليفه ينتقمان على عمل ينيوي فمن عفا عفا الله عنه أتك سميه الله تنسميه ومن صفح يصفح الله عنه نأتك أتلي أمبال جامب الله تلي أتلي أمبال لك ومن غفر نأتك ستير دامي غفر الله له الله تنستير مدمياك ومن عامل الله فيما يحب لا يوجد ما اتتعامليان مع الله كيالا يقنايو وعامل عباده نا اتتعامليان مع وجهزك كما يحبون كما بيل ونوبندا وينفعهم نا اكوانفايشا نال محبه الله ومحبه عباده اتيفاتا مبنزي الله اتيفاتا مبنزي يواجه والله واستوفق له امره نا الله اتليوكا فيهم وجبلا. Haya yametajwa na Alimamu Saadi akitafsiri hizi aya rahmatullahi taala alayhi. Hakuna talaka na madhaifu Allah akayataja kwamba hawa kwetu ni maadui na adui haku. Kwa hili alielewe kila mwanadamu, kwa madhaifu ya mke wake na madhaifu ya watoto wake, na aelewe mwanandoa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuhusia, amempa wasia kuhusiana na mke wake. Hivyo anatakikana mwanandoa aukubali wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika hadithi aliyotaja alimamu Abu Abdillah ibn Majah na amehasanisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Amr ibn al-Ahwas الجشم. وبمتونة صلى الله عليه وسلم نسيما قد خطبياك يا حجة الوداع، استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عندكم عوال عندكم، فإنهن عندكم عوال عندكم. أنا سيما بمتونة صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا، kuweni nyinyi wanaume ni sababu ya heri za wanawake. Wakolosema kwamba wausieni wanawake watende heri, na wakolosema kuweni sababu ya wanawake kuyafanya ya heri kwa kuwafanyia muamala uliokuwa mzuri, kwa kuwa na upole nao, kwa kuwaonea huruma, kuwalengesha katika yale yenye manufaa na wao na heri na wao. Fa innahunna, kwa ni hakika wao, indakum awani, kwenu nyinyi ni sawa na asirat, asira, asirat, mateka. Hao kwenu ni sawa na mateka, kwa maana mwanamke yuko chini ya paa ya mumewe, anamsikiliza mumewe mithili ya mateka anapomsikiliza sayyidi wake, yani mtwana anamsikiliza muungwana ili amuamrishe jambo au amkataze jambo. Hivi ndivyo walivyo wanawake kwa wanaume. Wanawake kwa wanaume wana kijisehemu cha utumwa, lakini ni mtumwa akiwa huru. Kwa wasieni, waelekezeni, kuweni sababu za heri zao. Huu ni wasia wa kila mume kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
na alihabarisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bora ya watu katika watu ni bora ya watu kwa wake zake, ambaye ana ubora kwa wake zake. Akasema alayhi salatu wasalam, khayrukum khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli, mbora wenu mwenye ubora zaidi kwa nyinyi ni yule aliye mbora kwa wake zake, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Kwa kila mtu atakiwa aukumbuke huo wasia, una ubora wewe kwa mke wako. Anaweza akakaa mwanamke akakiri fadhila zako na ihsan, anaweza akakaa akakuzungumza kwa wema na uzuri, anaweza akapata fursa hiyo kama alivyofanya Ummu Zar' akimzungumzia Abu Zar' mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, mimi kwako wewe ni kama vile Abu Zar' kwa Ummu Zar'. Katika ile hadithi ya wale wanawake 12 waliokaa, fataahadna wa taaqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, walikuwa wamekaa wakapeana mikakati na wakapeana mikataba kwamba kila mmoja azungumze la mumewe na kila mmoja asifiche lolote la mume wake. Kwa wako wakazungumza ya hasi, wako waliozungumza ya chanya. Katika waliozungumza ya chanya na Ummu Zar'. Sasa mpaka mwanamke awe hivi akuzungumza wewe kwa uzuri, kwa wema, ni vile ulivyokuwa na muamala naye mwema. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, haditha mitaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Na bila shaka wasifu huu wanasema ahlul ilmi wa wewe kuwa ni mbora kwa mke wako, wasifu huu unalazimisha kupatikana kwako wewe sifa ya kuwa na subra kwao, sifa ya kuwa na subra kwao. Wanawake wanahitajiwa tuwe na subra nao, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba mwanamke anayemjua zaidi mwanamke kwa sifa zake, anayemjua zaidi mwanamke wadhi yake na hali yake, ameshatupa habari kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wewe mume uchukue tahadhari. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mar'ata khuliqat min dhila'in lan tastaqima laka ala tariqa فإن استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها. حديث مثال الإمام مسلم رحمه الله. Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم anakupa wewe mwanamume sifa halisi za mwanamke. Anasema inna al-mar'ata khuliqat min dhila'in lam tastaqim laka ala tariqa, hakika ya mwanamke ameumbwa kwa ubavu. Ubavu wako waliosema ubavu wa Nabiyullah Adam wa kushoto, ameumbwa mwanamke kwa huu ubavu uliopinda, kwa asli ya umbile lake amepinda. Lan tastaqima laka ala tariqa, hataweza kusimama vyema katika njia vile unavyotaka wewe, hataweza. Kwa nini? Ana asli ya umbile lake. Fa in istamta'ta biha, kama utastareheka kwaye, kama utastareheka naye, elewa kwamba unastareheka na ambaye amepinda. Wa in dhahabta tuqimuha, na kama utakwenda kwa lengo la kutaka kumnyoosha mwanamke ambaye asli yake ameumbwa kwa ubavu uliopinda, ukitaka kunyoosha ubavu lazima utavunja, na kuvunja kwake talakuha ni kule kumpa talaka. Hivi ndivyo alivyo mwanamke. Kwa hiyo umeambiwa na sharia jinsi alivyo mwanamke, ili utaamaliane naye kwa mujibu wa umbile lake lilivyo. Ndio maana akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika moja ya riwaya za Bukhari muallaqa,
anasema wa fil hadithi nadbu ila al mudara li istimalati al nufus wa ta'alluf al qulub. Katika hii hadithi an-nadbu, kuna himizo, kuna wito ila al mudara, kwamba watu wawafanyie baadhi ya watu mudara. Mudara wanasema darihim ma dumta fi darihim, wafanyie mudara muda wa kuwa uko kwao, yani eti kana kwamba wa uko vile wanavyotaka wao, unaendana nao mudara, unaendana na mujamala. Kwa kuna hadithi, kwenye hadithi kuna an-nadbu, kuna huu wito wa kuwafanyia wanawake mudara, kuwafanyia mujamala. Ila nalipenda basi nenda naye hivi, isili ni smoothi nimfanyie hivi, akimudhika hapa namfanyia hivi. Mudara listimalati nufus, kwa lengo la kuziteka nafsi, wa taalluq alqulub, na kuzifanya nyoyo ziwe na ulfa. Wa fihi siyasatu nisa, na katika hii hadithi kuna siasa, jinsi ya kutaamaliana na kuwaendesha wanawake katika hii hadithi. Bi akhdhi al-'afwi minhunna, wa kuwasamehe, wa sabri ala iwajihinna, na kuwa na subra juu ya madhaifu yao. Wa anna man arada taqwimahunna, na kwamba yeyote atakayetaka kuwanyoosha wanawake, fatahu al-intifa'u bihinna, jambo la kunufaika nao atalikosa. Ma annahu la ghina 'anil insani ma'a imra'atin yasbiru ilayha, sababu na hilo kwamba hakuna mtu ambaye kwamba anaweza akawa na ghina, istighna, kutoshelezeka kiasi kwamba hahitaji kuishi na mwanamke, hakuna. Wa yasta'inu biha ala ma'ashi, ambaye atakuwa mwanamke huyo anamsaidia katika kuendesha sehemu ya maisha yake, hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na istighna ya hali hiyo. Fakaannahu qal, basi kana kwamba katika hii hadithi Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, al-istimta'u biha la yatimmu, kustareheka kwa mwanamke hakutimi. Huwezi ukaipata starehe yako kwa mwanamke kamilifu, illa bisabri alaiha, isipokuwa kwa kuwa na subra juu yake. Utaka starehe kwa mwanamke, elewa kwamba starehe haipatikani kiukamilifu mpaka uwe na kijisubira kwa mwanamke. Haya anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, akisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hivyo ni lazima, ayuha zawj, ewe mume wa Kiislamu, katika muamala wako na mke wako ukumbuke umbile la huyu mwanamke aliloumbiwa na Allah tabarak wa ta'ala. Na kama utaona kwamba umwache kwa udhaifu fulani aliyokuwa nao, naam, utamwacha. Alafu utamwoa wangapi? Utamwoa mwingine, anaweza akawa ni wa pili kumwoa au akawa ni watatu. Je, utamkuta amekamilika? Ushamwacha yule, wataka kuoa mwingine. Je, huyo utakayemuoa atakuwa katika umbile jengine lisilokuwa lile ambalo amelizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa wameumbwa kwa ubavu uliopinda? Utaoa mwanamke mwenye jinsia gani nyingine ya kimalaika, ya kijini? Je, huyo wa pili utakayemuoa baada ya huyu uliyemtaliki atakuwa ana ukamilifu katika zake tabia? Jawabu ni kwamba hapana, yule kama yule. Japokuwa wanasema ahlulilmu wanawake wanatofautiana kidogo katika tabia zao na sifa zao. Hivyo inapaswa wewe mwanamume ukumbuke kwamba hakuna nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu ila ndani yake kuna mashaka. Elewa hivyo, hata katika nyumba za mashaka, hata katika nyumba za maustadi ndani yake kuna mashaka, ndani yake kuna kutofautiana kwa mitazamo. Hata nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi unafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala amewakemea vikali wake wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wakiendelea na taratibu zao fulani watapewa talaka?
Unafahamu hilo? Na hawa wanaambiwa haya ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema subhana katika sura at-Tahrim aya ya 5, asa rabbuhu in talaqakunna ayyudilahu azwaja khayran minkunna. Huenda mola wake huyu Muhammad, kama Muhammad huyu atakuwa chini nini, akambadilishia wake wengine wazuri kuliko ninyi, bora kuliko ninyi, dinan wa jamala, bora kuliko ninyi kidini na kiuzuri. Wa hadha min babi ta'liq alladhi lam yujad, wanasema al-ilm. Allah anasema, lakini katika ta'liq ambayo haipatikani, ambaye atakuja kuwa bora kuliko watu wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mlango wa tahdhib, na je, unafahamu ayuhal muslim, ewe mume, ayuhal zawj, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajara zawjatihi shahran kamila, aliwatenga wake zake mwezi mzima? Wafahamu hilo, halali kwa huyu wala halali kwa yule, mwezi mzima. Akawa analala peke yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, unafahamu kwamba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikipita baina yao husumat, zile hali za kuhusumiana, kupita baina yao magomvi ambayo hutokea baina ya wake wenza? Unafahamu yametokea hayo? Mifano iko mingi katika hii, ili uelewe kwamba hawa wanawake ndio wale walioungwa kwa ule ambao umepina, asli yao ni ule uliopina. Ukistareheka naye, stareheka naye, lakini fahamu kwamba amepinda, na ukitaka unyooshe, utamvunja. Kumvunja kwake ni kumpa talaka. Kwa tunakwenda nao kisiasa, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar, wa fihi siyasatun nisaa, unanaye hivi, unanaye hivi, yuku unakuwa na sura. Masahaba, mtoe mfano mmoja, na nikiona kuongeza mwingine tutaongeza. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakifahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana anampenda Aisha, liko wazi. Kwa hiyo walikuwa masahaba radhiallahu anhum wakitaka kwenda kumpelekea zawadi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasubiri zamu ya Aisha ifike. Leo Mtume yuko wapi? Leo yuko kwa Sauda. Ah, basi sawa. Sikia, leo Mtume yuko wapi? Leo Mtume yuko kwa Hafsa. Ah, sawa. Leo Mtume yuko wapi? Leo Mtume yuko kwa Aisha. Wanamiminika masahaba na zawadi sana, zawadi. Lile jambo likawakera baadhi ya watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakufurahishwa na lile. Kwa nini? Wakakaa vikao vyao, wakajadili kwamba lazima Mtume apewe habari alaihi salatu wassalam, awatangazie Waislamu rasmi kwamba Muislamu yeyote anayetaka kumzawadia zawadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyepokea sadaka, ambaye anapokea zawadi, basi wampelekee popote atakapokuwa kwa wake zake. Si lazima iwe kwa Aisha. Nani wakamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakamtazama wakaona mkubwa wao, wewe umusalama, umusalama, tamfundishie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija zamu kwako mwambie. Ummu Salama radhiallahu anha akachukua risala akamsubiri bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika zamu kwa Ummu Salama, Ummu Salama radhiallahu anha akamwambia Rasuli alayhi salatu wasallam, inna nisaaka yanshudnaka Allah al-adla, ya Rasulullah, wake zako wanakuwapiliza kwa Allah, uwafanyie uadilifu juu ya bintu Abu Bakar Siddiq, uwatangazie Waislamu
kwamba Muislamu yeyote ambaye anataka kupeleka zawadi asisubiri kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwa Aisha, popote ampelekee zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza, akanyamaza kimya, hakumjibu kitu Ummu Salama radhiallahu anha. Wakaja asubuhi, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kanyamaza kimya. Mwambie tena. Akarudia mama Ummu Salama, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanyamaza kimya, hakumjibu kitu. Wakaja, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kanyamaza kimya. Mwambie tena. Akaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa tena na Ummu Salama mara ya tatu. Mara tatu sasa hapa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Ummu Salama, la tuudhini fi Aisha fa inna alwahya lam yatini wa ana fi lihaf imra'atin min kunna ghayriha. Usiniudhi, usiniudhi kupitia Aisha, wahyi wa Allah haujawahi kuniteremkia nikiwa nimejifunika shuka ya yeyote miongoni mwenu zaidi ulikuwa ukinishukia kwa Aisha. Usiniudhi kupitia Aisha. Kuambiwa ni maneno wa Ummu Salama radhiallahu anha, akasema a'udhu billahi min adhaka ya Rasulullah, najikinga kwa Allah kutokamana na kukuudhi wewe ewe Mtume wa Allah. Wakaja, umemwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kasema kadha wa kadha wa kadha. Mwambie tena. Akasema hapana, wallahi simwambii tena. Kusema yale mambo ya moyo yako kwa wakelenza yalitokee nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafanyaje? Wakamtafuta Fatima. Fatima, njoo kwangu, sisi ni mama zako, nenda kwa baba yako mwambie atufanyie uadilifu juu ya binti wa Abu Bakar Siddiq. Yaani uadilifu unaingiaje hapa? Watu wameamua wenyewe kwa hiari zao wamletee bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi akiwa kwa Aisha. Uadilifu watokamana na nini hapa? Akabeba ujumbe wa mama zake Fatima, akaenda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwa Aisha, akamwambia Rasulullah, wake zako wanakwambia uwafanyie uadilifu juu ya binti wa Abu Quhafa, juu ya binti wa ibn Abi Quhafa. Aisha, Rasul alayhi salatu wasalam akamuuliza Fatima, ewe binti yangu, hukipendi nikipendacho? Akasema nakipenda. Haya basi, jawabu likuwa hilo tu, aljawabu lkafi liman sala الجواب الكافي لمن سأل عن دواي الشافي. أكيد أبو مزاك أكو إليس نعم تمتم من جينا تمتم زينب أكتم من زينب رضي الله عنها أكيد أبو مرم تمتم صلى الله عليه وسلم أكيد أبو عائشة أكيد أكام شمولي أبو مرم تمتم صلى الله عليه وسلم بعائشة كش أكتم أبو رسول أكم من جينا عائشة. Mama Aisha akasema kwenye maza kimya, anamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia nini. Mwisho bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia subiha, mtusi na wewe, mtusi, lipa, lipiza. Aisha akasimama akasema akasema mpaka mwisho Mtume anamwambia Zainab, hadhihi ibnatu siddiq, huyu ndiye mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Kana kwamba anamwambia kama ulikuwa humjui, huyu ndiye Aisha. Na hal ilmu maneno haya wakatolea maelezo kwamba Aisha hana ugomvi, maana yake hana ugomvi mpaka umchokoze. Hadhihi bintu Siddiq. Almuhim, haya yalikuwepo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya aliyotaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Anas ibn Malik
radiyallahu anhu anasema kana lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam tis'u niswa, mtume alikuwa na wake 9. Fakana idha qasama bainahunna la yantahi ila almar'ati alula illa inda 9. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam akigawa zamu baina yao, harudi kwa yule aliyeanza na zamu mpaka zifike siku 9, sababu zamu yake ilikuwa siku moja moja alayhi salatu wasallam. Kwa kutoka huku amsubiri mtume baada ya siku 9 alayhi salatu wasallam. Hayo kwao yakawa ni magumu, kwamba siku ni nyingi, sasa tufanyeje? Fakunna yajtami'na kulla layla, wakawa wanakusanyika kila usiku, fi baiti lati yaatiha, katika nyumba ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam anazamu hapo, wanakusanyika kila usiku. Kifika muda fulani magharibi au kadha, wanaingia wanakaa, basi pamoja wanatumumi wao wahadithi naye, wajiliwaze, muda wa kulala ukifika wanaondoka zao. Siku hiyo fakana fi baiti Aisha, akawa mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Fajaat Zainab, mara akaingia mama Zainab radhiyallahu anha bintu Jahsh. Famadda yadahu ilaiha, mtume sallallahu alayhi wasallam akampelekea mkono. Kisa zama hizo kuna giza, iko hadithi mama Aisha anasimulia hali zao, asema walam yakun fil buyuti anadhaka masalih, hadithi nyingine, katika majumba zama hizo hakuna mataa. Kwa akakunjua mkono wake akamgusa Zainab mkewe wa halali. Fakalat Aisha, Aisha akasema hadhihi Zainab, huyo unayemgusa ni Zainab. Fakaffa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yada, mtume sallallahu alayhi wa sallam akaurudisha mkono wake. Nini hapo? Alilmu wametofautiana, wako wanasema alidhani kwamba ni Aisha, kama watu kwa mama anakuwekea mkono wa bega au kadha, akidhani kwamba ni Aisha. Aisha alipoona kwamba ah, mbona kaguswa Zainab, zamu ni yangu, akasema ah, huyo ni Zainab. Yani kama umekosea njia, huyo siye mimi. Wengine akasema ah, wao wenyewe hata kama zamu ni ya mtu, basi mtume kumgusa mmoja katika wao kama kamwekea mkono kichwani, almuhimu ni mtu na mke wake. Lakini tu mama Aisha akapandwa na wivu, akasema huyo ni Zainab, yani sitaki. Qal, anasema Anas, fataqawadata, wakasemezana, hatta istakhabata, hatta istakhabata, mpaka wakainua sauti zao. Ikatokea mzozo baina ya Zainab na Aisha, na Zainab ndiye mwanamke ambaye alikuwa akiendanaendana kwa hadhi mbele ya mtume na Aisha, akiendana na Aisha katika hadhi ya pendo kwa Rasuli alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo uhasimu ukaendelea, mzozo, sauti zikasikika mpaka sala ikakimiwa msikitini. Akapita Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akasikia sauti zao, akasimama nyumbani kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ukhruj ya Rasulullah ila sala, mtume toka uelekee msikitini kuswali, wamwagie michanga kwenye midomo yao hao. Swali kwenye mzozo hii iliyopatikana hapa, mtume sallallahu alaihi wasallam alisema chochote? Hakusema kitu. Nini? Anajua tabia na maumbile waliokuwa nayo wanawake,
wanawake wana wivu, anajua hayo. Aisha hakumuogopa Mtume sala sallam kwa yale ambayo yalipatikana pale. Akasikika kusema, al-ana yaqdi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam salatahu fayaji'u Abu Bakr fayaf'alu bi wa yaf'al. Sasa hivi Mtume atamaliza swala, sasa hivi atakuja, sasa hivi mzee Abu Bakr hapa atanifanya kadha wa kadha wa kadha. Hakumuogopa mumewe kama ulikuwa baba. Hakuwa na mkhofu bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, bali akawa na mkhofu baba yake kwa muamala wa rasuli alayhi salatu wassalam na wake zake. Kweli alipomaliza kusali bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, baba yake Aisha alikuja Abu Bakar, akamwambia na kumgombeza binti yake kwa maneno makali, akamwambia atasna'inna hadha Aisha, wafanya haya, hii ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yanapatikana mambo kama haya, lakini hakutoa talaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakupiga alaihi salatu wasallam, wala hakufanya mambo ambayo kwamba baadaye ukiyafanya yanakuja kukutokea majuto. Alikuwa akichunga kwa bia na hali na maumbile waliokuwa nayo wanawake salawatu Allahi wa salamu wa alayhi. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyofunza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo ambavyo ewe mume, Mola wako amekuhusia uwe na subra kwa mwanamke na utangamane naye kwa mtangamano uliokuwa mzuri. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, hata kama utakuwa unamchukia sehemu fulani. Ndio imekuja ile hadithi, asimchukie muumini wa kiume muumini wa kike. Kama kuna tabia haipendi, basi iko tabia yamridhisha kwa mwanamke huyo huyo. Haya ni mambo ambayo takikana tuyafahamu na tuyajue kabla ya kutoa talaka. Wakati umekwenda kabisa, 2:25, 2:30. Tulisema isipomalizika hizi tutakuja kuendelea insha Allah Taala katika mahadhara wa kesho, Masjid Quba, Masjid Al-Famin.